Karibu sana mtazamaji wa Channel 10 kwenye habari za michezo na burudani. Msomaji wako ni Moses Mutente, ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amemwagiza msajili wa vyama vya michezo na mamlaka husika kuonana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Juma Assad kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa rasilimali fedha na watu ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ili kuondoa minongono ambayo imeongezeka kuhusiana na shirikisho hilo. Tujunge na mwanamichezo wetu kwa taarifa kamili. Kaulio ameitoa katika ziara yake ya kulitembelea shirikisho hilo makao makuu yaliyopo mitaa Lala katika viwanja vya kumbukumbu vya Karume jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa ukaguzi huo pia utagusa maslahi ya mishahara kwa watumishi wa TFF pamoja na benchi la ufundi, akisema ukaguzi huo ndio utakaotoa ukweli na kukata mzizi wa fitina na malalamiko, huku akimtaka rais wa shirikisho la soka Tanzania Jamali Malinzi kujibu swala hilo la malipo. Moja ya eneo ambalo kama serikali tunataka tuwasaidie kulipatia majibu niliongea na msajili na katibu mtendaji wa baraza la michezo. Kwa mujibu wa sheria, wanayo mamlaka ya kufanya ukaguzi, na ule ukaguzi ndio utakaomaliza, utakaokata mzizi wa fitina, ufanye ukaguzi wa kina wa rasilimali fedha na rasilimali watu, ili tujue ukweli wa mambo, halafu Watanzania waujue, ili tuondokane na maneno ambayo wakati mwingine hayana msingi. Kuna baadhi ya wafanyakazi ambao hadi sasa watakuwa wanadai mishahara ya miezi miwili, mwezi mmoja. Katibu anaambia wanadai mishahara mwezi mmoja kwa nane, lakini mpaka mwezi Julai wafanyakazi wetu wamelipwa mishahara, isipokuwa benchi la ufundi la Taifa Stars, kwa maana ya mshahara wa kocha Mkwasa pamoja na msaidizi wake. Katika hatua nyingine, waziri Nape amelitaka shirikisho hilo kutatua matatizo mapema ya migogoro ndani ya vilabu ili kuepuka machafuko katika soka. Migogoro ya namna hii, kwa sababu hata kama ningekuwa mimi mdhamini, na wao ndio hoja yao, wanasema tunaingiaje kudhamini jambo ambalo lina mgogoro, manake hata wao watachafuka. Na mimi niliwaambia toka mwanzo ule mgogoro unaanza, nikamwambia moja ya hasara kubwa mtakayoipata, mtamkimbiza mdhamini. Iko haja ya kuboresha mfumo wa kutatua migogoro kwenye vilabu vyetu mapema. Aidha, kwa upande mwingine, waziri Nape amezungumzia ziara ya waziri mkuu Kassim Majaliwa katika uwanja wa Taifa, ikiwepo kukabidhi mfumo wa matumizi ya tiketi za michezo za elektroniki baada kukamilika kabla ya kufunga mashindano ya Airtel Rising Star ambayo yanatimishwa hapo kesho. Ataanzia uwanja wa Taifa pale, atakagua na kupokea mfumo wa ulipaji tiketi wa kielektroniki. Watu wamekuwa wakiulizia kwa muda mrefu, umekamilika, na kesho tunamkabidhi waziri mkuu uwanja wa Taifa, nadhani asubuhi muda, nadhani kwa saa 5-6. Saidi Makala, Channel 10. Naam, waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kufunga rasmi michuano ya soka kwa vijana maarufu kama Airtel Rising Star kwenye viwanja vya Karume hapa Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa uhusiano wa Airtel Tanzania Jenny Matinde anaeleza kwa kina juu ya kufungwa kwa michuano hiyo. Mechi zimekuwa za ushindani mkubwa, kumekuwa na pressure kubwa kati ya Morogoro na Temeke, mechi ilikuwa ya burudani hasa hapa katika viwanja vya Karume, lakini kikubwa kumalizana kwa mechi hizi za nusu finali ndio mwanzo wa kufunga michuano hii. Kesho tunafunga michuano hii rasmi, kutakuwa kuna mechi asubuhi za mshindi wa tatu, lakini baada ya hapo saa 8 mchana tutakuwa na mheshimiwa waziri mkuu, mheshimiwa Kassim Majaliwa, yeye ndo atakuja hapa basi kutufungia rasmi michuano hii. Na mtazamaji, kwa upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ni kwamba timu ya Yanga imefanikiwa kupata ushindi wa 3-0 dhidi ya Majimaji wanalizombe ya Songea katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Yanga wakicheza kwa kujiamini na kushangiliwa na mashabiki wao wengi, walifanikiwa kupata bao la kwanza lililofungwa na Kaseke baada ya kipa wa Majimaji kupangua penati ya Simon Msuva. Bao la pili liliwekwa kimiani na mshambuliaji wao Amistambwe ambaye alifunga mabao mawili. Yanga sasa inafikisha pointi 7 sawasawa na watani wao jadi Simba, ambayo kesho itakuwa kibaruani kwa dhidi ya wakatamiwa wa Mtibwa Sugar katika uwanja wa Uhuru. Lakini wakati huo huo pia
Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mwadui dhidi ya Stand United, ambapo timu hizo zimetoka sare ya mabao mawili kwa mawili, wakati mkoani Mbeya Azam FC imeweza kuibuka na ushindi. Walimu na viongozi wa asasi za elimu hapa nchini wamepewa changamoto ya kuweza kuibua pamoja na kukuza vipaji vya sanaa na michezo ambavyo mara nyingi watoto huzaliwa navyo. Katika taifa lolote, wengi wa wasanii na wanamichezo wanaofanya vizuri katika medani za kitaifa na kimataifa wamekuwa wakiibuliwa kutokana na mitaala ya michezo kuwekwa katika mfumo rasmi wa elimu. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusu mada hiyo, mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya Mtakatifu Joseph amesema watoto na vijana wanapaswa kujengewa kujiamini katika kila jambo jema wanaolifanya na kudhihirisha uwezo wao angali na umri mdogo, jambo ambalo litawafanya waweze kuishi katika misingi ya kuleta matokeo chanya waingiapo kwenye ulimwengu wa ushindani katika sekta ya sanaa na michezo. Kauli ya mkurugenzi huyo imeungwa mkono na mkuu wa shule ya Mtakatifu Joseph, ambaye yeye ameelezea uzoefu wake katika vipaji vya wanafunzi. Wako vizuri, ni kwamba mahali popote wakienda watajiamini, wanaweza wakashindana mahali popote. Na hilo ndilo jambo la msingi. Mtoto kuwa na confidence, akaweza kujieleza, akajisimamia mwenyewe. Wenye vipaji vya muziki, wenye vipaji vya kuimba, wenye vipaji vya kuchora, wanakuwa na madarasa maalum kwa ajili ya kuwaendeleza. Na mara nyingi tumekuwa tukiwaalika watu ambao wana uzoefu katika fani hizo. Kwa mfano, wale wenye uzoefu wa kuimba au wale wanaonyesha kuwa na kipaji cha kuimba, tumekuwa tukiwaunganisha na waimbaji mahiri. Tuna watu kama mzee Zahili Zoro, tumekuwa tukimwalika, na watu kama akina Barnabas wamekuwa wakifika walau mara kadhaa kuweza kuwahamasisha watoto hawa ili waweze kuendeleza vipaji vyao. Naam, jamii ya kabila la Kisukuma na makabila mengine Tanzania bara na visiwani wameaswa kudumisha tamaduni na mila na desturi zilizoasisiwa na enzi tangu enzi za mababu zetu, ambazo zilikuwa na mafundisho tofauti na utamaduni wa kigeni ambao umemonyoa kwa kiasi kikubwa maadili baada ya kundi kubwa la vijana kushabikia utamaduni huo. Kutoka Bariadi mkoa ni Simiyu, taarifa yake Pascal Michael inaarifu zaidi. Hayo yamesemwa na Ileme Kasili aliyesimikwa kwa mtemi wa Duto ila ni Bariadi ya Kimlisi, baba yake Joseph Kasili Ileme, aliyefariki Mei 2010, ambapo yeye ni mtoto wa kwanza katika familia hiyo ya Kitemi. Amesema kuwa atahakikisha anashirikiana na jamii inayomzunguka na serikali katika kudumisha mila na desturi ambazo zinasaidia kurejesha maadili, huku baadhi ya Watemi kutoka Bunda mkoani Mara, Mwanza na Shinyanga wakikiri maadili kuporomoka na kuahidi kushirikiana na makumbusho ya Bujola kuhimiza jamii iupende utamaduni wa Tanzania unaotokana na makabila mbalimbali. Tunaimarisha tamaduni zetu kutokana na mambo ambayo tutafata ya kimila na desturi ambayo tuliachiwa na babu zetu wale waliotutangulia. Kwa kuwa sasa hivi tunarudi hizi tamaduni, tunazienzi tena baada ya Asante sana Pascal Michael kutoka huko Simiyu. Timu ya halmashauri ya wilaya ya Liwale, Hawali FC, imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya kuhamasisha kilimo cha alizeti wilayani humo maarufu kama Alizeti Cup, baada ya jana kuifunga timu ya Sido FC kwa mabao mawili kwa moja na kukabidhiwa kikombe na fedha taslim shilingi milioni moja pamoja na jezi. Abdulaziz Ahmed kutoka Liwale anakuja na taarifa kamili. Mashindano hayo yalichezwa katika kanda nne ambazo ni Makata, Mihumo, Kibutuka na Liwale mjini kwa njia ya mtoano, ambapo imeelezwa kwamba licha ya kutoa burudani ya kubwa vipaji kwa vijana, yalihamasisha vijana kutumia michezo kujipatia ajira ikiwemo kilimo cha alizeti. Yasini Nyayaga aliipatia timu yake bao la kuongoza katika dakika 40 ya kipindi cha kwanza, bao ambalo lilisawazishwa dakika 55 ya kipindi cha pili na Faustine Ibrahim. Yasini Magaya aliibuka shujaa wa Hawaii Football Club baada ya kutia kambani tena bao la pili la katika dakika 72 ya kipindi cha pili lilodumu hadi kipenga cha mwisho. Kufuatia ushindi huo, timu ya Hawaii Football Club ilikabidhiwa kikombe, jezi na pesa taslimu shilingi milioni moja, zawadi zilizochangiwa na mdhamini wa ligio Hassan Mpako na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya. Baada ya kumalizika kwa mechi hiyo ambayo ilikuwa ni ya kuhitimisha michuano hiyo, mdhamini wa michuano hiyo
Pamoja na wachezaji wa timu hizo akiwemo katibu wa chama cha soka cha Liwale na mwenyekiti wa halmashauri ya Liwale walikuwa na haya ya kuzungumza. Ni mwanzo. Tutahakikisha tunaifanya kazi hii ya kuhamasisha alizeti milele. Wameshiriki kwa moyo. Tena wamefanya gharama kubwa sana kuliko zawadi tutakazowapa leo. Imani yetu ni utashi wa kupenda michezo ndio uliowasukuma kufanya gharama hizo na hatimaye kushirikiana nasi katika kuhamasisha kilimo hiki cha wenzetu. Jamani, kama tutakuwa na mtu kama Mheshimiwa Mpapa angalau watatu tu, basi siku chache zijazo nasi tutakuwa na timu iliyoko. Watu wazidi kujitokeza kwa sababu vijana wanaonekana wapo wengi sana na wapo tu mtaani, lakini cha kushukuru ni kwamba kila kijana anaonekana ana kipaji, kwa sababu tumeona kulingana na ligi kuna timu nyingi ambazo zilikuja ningeni ambazo hazikuwahi kuonekana, lakini kulikuwa na vijana wengi ambao walikuwa wageni lakini walifanya kitu kikubwa. Kwa hiyo vijana washiriki kikamilifu kwa kilima mizuri ya alizeti wataongeza kipato, lakini pia kwa kujumuika hapa pamoja kwenye hii ligi ya alizeti cup imetusaidia kuona vipaji vya vijana wengi sana wameonyesha mpira mzuri na sisi tumependa. Mshindi wa tatu wa ligi hiyo aliyoshirikisha jumla timu 23 za wilaya hiyo, timu ya Kitogoro, ilikabidhiwa pesa taslimu shilingi 300,000 na jezi. Mshindi wa pili, timu ya Sido, ikajinyakulia fedha taslimu shilingi 500,000 na jezi. Na mtazamaji, hayo ndo mambo ya Alizeti Cup. Kwa upande wa michezo kimataifa, kocha wa Manchester United Jose Mourinho ameanza kuona machungu katika timu yake mpya Manchester United baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1 na wageni wake Manchester City uwanja wa Old Trafford. Katika mchezo huo wa ligi kuu ya Uingereza, kocha wa City Pep Guardiola alionekana kuhaha kuelekeza vyema wachezaji wake, ambapo alipata bao la kuongoza likifungwa na Kevin De Bruyne na Kelechi Iheanacho, ambao mabao ambayo yalikuja kufutwa, bao moja lilifutwa na Manchester United likifungwa na Zlatan Ibrahimovic. Mchezo huo ambao uliwakutanisha wababe hao huenda ukawa ndio mwanzo wa vita kali ya makocha wa timu hizo katika ligi hiyo ngumu ya Uingereza. Sasa ni wakati wa kupata maoni yako kupitia Channel 10 mtandaoni. Online. Facebook na Instagram ndio platform husika zenye kubeba maswali kila siku. Shiriki kuitafuta, andika Channel 10 TZ. Channel 10 Online ilikuwa na swali lilouliza uondoaji wa wananchi wanaodaiwa kuvamia maeneo ya hifadhi na mapori tengefu. Je, ni dhamira ya dhati ya kulinda wanyama na rasilimali nyingine za mazingira? Kupitia Instagram naitwa Hussein Sadiki wa Chole Mafia amesema ndio, ila ni vema serikali iwatendee haki wananchi inaowahamisha maeneo tengefu. Lakini hao wamechangia kupitia Facebook naitwa Emmanuel Shija wa Bukene Tabora amesema itasaidia kwa kiasi kikubwa na italinda hifadhi za taifa. Lakini huyu wa mwisho anaitwa Lawrence Makata amesema wengi wao ni wa majangili, waondoshwe, watamaliza tembo wetu. Sawa, subscribe sasa kwenye YouTube kwa kuandika Channel 10, pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter itafute kwa kuandika Channel 10 TZ. Pamoja ukitembelea tovuti yetu kwenye vivinjari mbalimbali, andika channel10.co.tz. Ukaribu wa taarifa mbalimbali kwa wakati, pakua application yetu kwenye Google Play Store au App Store kwa kuandika Channel 10 Tanzania. Channel 10 Online. Na mtazamaji wa Channel 10, kabla ya matangazo hayo ulikuwa na Moses Mutente katika habari za michezo, ambapo alikuletea habari za kitaifa na zile za kimataifa. Na huo ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, ebu sikiliza muktasari wake. Rais Dr. John Pombe Magufuli ateua makatibu tawala na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji na manispaa ili kuziba nafasi zilizokuwa wazi katika halmashauri hizo. Katika habari za kimataifa, watu 21 waripotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa nchini Bangladesh baada ya kutokea moto mkubwa katika kiwanda kimoja. Kwenye habari za michezo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye aagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuikagua TFF. Naam, huo ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari. Shukrani kwa wenzangu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamewezesha mtazamaji wetu wa Channel 10 kupata taarifa yetu ya habari.